hilo linaandikwa vijana wataandika uchumi. Kulia kwako mheshimiwa kuna neno litakalosomeka watalii. Kushoto kwako kuna neno litakalosomeka kilimo. Juu kabisa kule kama unavyoona ni mawimbi. Mawimbi haya yanatokana na maziwa. Kuna ziwa Babati, kuna ziwa Manyara kama unavyoliona hilo. Hayo ndio mawimbi ya kasi kabisa. Chini yake huku ni milima. Wana milima miwili mikubwa, mlima Hana na mlima Babati. Kama unavyoyaona mawimbi kwa kweli inapendeza. Tuwashangilie watoto wetu. Wanajitahidi sana. Wanaonyesha uzalendo wa hali ya juu. Huo ndio urithi tunaoarithisha watoto wetu. Manyara oye. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, vijana wahalaiki wanaonyesha wanakwenda sambamba na kauli mbiu ya mbio za mwenge wa uhuru jinsi ya kupanda miti. Tutaiona miti hapo inapandwa, kupaliliwa na kutiwa maji. Mambo ni mazuri kweli kweli, vijana hawa wahalaiki wameuiva. Wameuiva kweli kweli, hiyo ni miti iliyopandwa kabisa katika mkoa huu. Wote kabisa wana Manyara wameifanya tendo hili. Hata nchi nzima wameifanya kuwekana na hii kauli mbiu yetu tulionayo. Kama inavyojulikana kitaifa na kimataifa, nchi yetu ya Tanzania ina amani, utulivu na mshikamano. Bali ya hayo tu, nchi yetu ya Tanzania inang'ara, inameremeta, inapendeza kwa kweli. Chini ya jemedari wetu mkuu, mama yetu kipenzi, Mama Samia Suluhu Hassan. Hilo ni umbo la ramani ya Tanzania, tuwashangilie. Hiyo ni umbo la ramani ya Tanzania. Kulia kwako mheshimiwa kuna visiwa viwili vya Unguja na Pemba. Mara baada ya hapo vijana wataimba wimbo huo wa Tanzania. Niwaombe wananchi wote mnaotuangalia, mnaoangalia kwenye televisheni zetu, tuimbe nyimbo hii ya Tanzania kuonyesha uzalendo wa hali ya juu. Hiyo ndio nchi yetu ya Tanzania. Mama yuko katikati ya ramani yetu na bendera inapepea iliyojaa amani, utulivu na mshikamano. Wote tuimbe. Ready.